Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Baada ya shukrani nyingi kwa Mungu, nashukuru kwamba naendelea kuona ukarimu wa Watanzania, Watanzania wa Morogoro. Nawashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kwa ukarimu na mapokezi mazuri kwa kipindi chote cha ziara yangu ya siku tano katika mkoa huu. Asanteni sana. Ninawashukuru pia kwa kujitokeza namna hii leo ninapohitimisha ziara yangu ndani ya mkoa huu. Morogoro oye! Ndugu zangu, nimekuwa mkoani Morogoro kikazi kuanzia tarehe 2 mwezi huu hadi leo. Kesho nitaondoka kuelekea Dodoma, nitakagua kiwanda kimoja alafu nitaelekea Dodoma. Lakini nataka niseme kwamba ziara yangu ya kikazi imekuwa na kazi kweli kweli. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wenziwe wamehakikisha wananituma kweli kweli. Kwa hiyo nimefanya kazi ndani ya mkoa huu kweli kweli. Ziara hii nimekuja Morogoro kukutana na kuzungumza na wananchi wa Morogoro, lakini vile vile kujionea maendeleo na matokeo ya fedha zinazoletwa kutekeleza miradi mbalimbali, na hivyo niweze kuzindua au kuweka mawe ya msingi kwenye miradi hiyo ya maendeleo. Lakini pia amekuja kujionea hali halisi ya uharibifu uliofanywa na mvua kubwa iliyonyesha na jinsi kazi hizo za kurekebisha miundombinu zinavyofanyika. Nimefurahi katika ziara yangu hii Morogoro mmevunja rekodi. Nimevunja rekodi kwa watu, lakini pia mmeweza kunifanya nilale kwenye wilaya ya Kilombero pale kwenye mji wa Ifakara. Aya, asanteni, asanteni. Amina, amina. Haya, tulieni sasa. Nilikuwa nasema, nimepata bahati ya kulala Kilombero pale Ifakara na kushukuru sana mkuu wa mkoa. Lakini naondoka Morogoro nikijua kwamba ndugu zangu wa wilaya za Mlimba, Ulanga, Morogoro vijijini bado sijawaona. Niliwaona kidogo pale Ngerengere, lakini ahadi yangu kwamba nitarudi tena kwa ajili yenu. Ninafurahi pia kuwapa taarifa kwamba malengo ya ziara yangu yametimia, na nimeona sasa nitumie fursa hii nizungumze nanyi wana Morogoro, hasa hapa mjini, niwaeleze niliyoyaona na kutoa, niliyoyafanya, niliyoyaona na kutoa mwelekeo. Ziara yangu ndani ya mkoa huu nimekwenda kufanya kazi katika viwanda. Kwa wanaojua historia ya Morogoro wanatambua nafasi ya viwanda kwenye mkoa huu. Nami kwa kutambua nafasi hiyo, kwenye ziara yangu nipata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda ikiwemo viwanda vya sukari ambapo vina umuhimu mkubwa kwa mkoa huu, lakini kwa taifa vile vile. Nilipata fursa pia ya kuzindua bwawa la umwagiliaji maji katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa, ambalo inatarajiwa kuongeza uzalishaji wa kiwanda hicho hadi kufikia tani 1085 kutoka tani 1026 mwaka huu kufikia 85. Aidha, niliweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha sukari Kilombero, au kama maarufu anasema K4, ambapo ujenzi utakamilika mwezi Juni mwakani 2025. Kiwanda hicho kitaongeza uzalishaji
kutoka wastani wa tani 126,000 na kufikia tani 271,000 ifikapo mwakani. Lakini pia kesho nitazindua kiwanda cha sukari. Nitazindua kiwanda cha sukari pale Mkulazi Mbigiri, ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50,000 za sukari kwa mwaka. Kazi hii ilinipa tumaini kwamba ifikapo mwakani 2025 tutaweza kujitosheleza kwa sukari, na kama kutakuwa kuna pengo kidogo litakuwa pengo dogo sana, lakini kwa uhakika tutaweza kujitosheleza kwa sukari. Vile vile niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha sigara cha Mkwawa au Mkwawa Leaf, na nilikagua na kujionea uwekezaji uliofanyika kwenye kiwanda cha wakala wa mbegu ASA. Naweza kusema viwanda vyote hivi vipya na vinavyoongeza uwekezaji ni kuitikia sehemu salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazosema kazi iendelee. Viwanda oye! Uwekezaji safi! Shughuli nyingine iliyofanya ndani ya mkoa ni shughuli ya kampeni ya Tutunzane. Ndugu wananchi, ulinzi na usalama ni jukumu letu wananchi sote, bila kujali sehemu au sekta unayoifanyia kazi, au kama uko mjini au uko kijijini. Hatutakiwi kupuuzia dalili zozote zinazoweza kuhatarisha amani yetu, kwani njiti moja tu ya kibiriti inaweza ikawasha msitu mzima au kuchoma msitu mzima. Narudia tena, hatutakiwi kupuuzia dalili zozote zinazoweza kuhatarisha amani yetu, kwani njiti moja ya kibiriti inaweza ikachoma msitu mzima. Kwenye ziara hii nilizindua kampeni ya Tutunzane ambayo Mvomero inayolenga kuepusha migogoro baina ya wakulima na wafugaji kwa kuhamasisha na kuwezesha ufugaji wa kisasa na kilimo cha kisasa. Kupitia kampeni hii, wafugaji na wakulima, kila mmoja anatakiwa kuwa na eneo lake la malisho au kilimo, na hivyo basi kufanya kazi kubwa ya upimaji wa maeneo, na itasimamiwa na wilaya ya Mvomero. Nimeelekeza kampeni hii ianze wilaya ya Mvomero kwa majaribio, na majaribio yale lazima yafanikiwe. Nimemtaka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya waisimamie kampeni ile ifanikiwe, wakulima na wafugaji waishi pamoja, wafanye kazi kila mtu yake, lakini waishi pamoja, wategemeane. Kwa hiyo nitakapokuja na kuja kuangalia utekelezaji imefikia wapi. Lakini tutakapofanikiwa Mvomero, basi kampeni hii isambae katika maeneo mengine. Mmesikia kilio cha babu Tale Tale hapa kwamba wafugaji wanawaumiza kule. Kampeni hii isambae hata huko. Nataka niseme kwamba katika uzinduzi wa kampeni ile niliwaona wananchi wakiwa na ari kubwa na kutaka kutekeleza kampeni ile. Kwa hiyo msiwavunje moyo. Jambo jingine nililofanya ndani ya mkoa ni kuangalia miundombinu. Ninajua kuwa mkoa wetu wa Morogoro miundombinu ni kipaumbele kikubwa pia. Hivyo ninafurahi kuwajulisha kwamba wakati wa ziara hii nilizindua daraja la Berega wilaya ya Kilosa linalohakikisha mawasiliano au usafiri na usafirishaji wa bidhaa katika misimu yote, na ambayo ni sehemu ya barabara ya mkato kuelekea wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Vile vile nilifungua rasmi barabara ya Rudewa Kilosa. Lakini nataka niseme kidogo kwenye hili daraja. Daraja hili ni kiunganishi la mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga. Na kwa kweli palikuwa pana dhiki kubwa daraja lile lilivyokatika. Sasa kurudishwa kwa daraja lile, mikoa hii miwili itaunganishwa kwa urahisi na kwa njia ya mkato. Lakini pia
inakwenda kukuza biashara kwa kiwango kikubwa kati ya mikoa hii miwili. Lakini kama nilivyosema, nilifungua rasmi barabara ya Rudewa Kilosa kilomita 25 ambayo inatusogeza karibu zaidi kukamilisha mradi wa barabara ya Dumila Kilosa Ulanga Mikumi ya kilomita 142 kwa kiwango cha lami. Pia nilifungua rasmi daraja la Ruaha na barabara ya Kidatu Ifakara ya kilomita 66.9 karibu 67 inayorahisisha usafiri wa uhakika wa watu na mazao. Kazi nyingine iliyoifanya ilikuwa ni kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme pale Ifakara ambacho kinalenga kuondoa changamoto ya umeme katika wilaya za Kilombero na Ulanga na Malinyi, ikizingatiwa kuwa tunatarajia ongezeko la viwanda vidogo na vya kati katika maeneo hayo kufuatia uhakika wa mawasiliano na barabara. Kazi tuliyoifanya ya kujenga tena madaraja, kujenga barabara, inakwenda kuleta uhakika wa biashara. Na kwa sababu maeneo yale ni wazalishaji wakubwa wa mpunga, mahindi na mambo mengine, mazao ya mboga mboga, inakwenda kukuza biashara katika eneo ile. Nimeitaka Wizara ya Nishati kusimamia miradi yote ya nishati ikiwemo ile ya REA ili ninyi wananchi muweze kunufaika na umeme wa uhakika. Na hapa nimejionea mwenyewe wakati nakwenda Kilombero hata kule Kilosa, maeneo ambayo tayari yameshapata umeme, tofauti ilikuwa inaonekana. Maeneo ambayo hayana umeme na yale ambayo yana umeme, maeneo yenye umeme yameshamiri kwa biashara. Hata mwelekeo wa maeneo yale ni mzuri zaidi kuliko kule ambako hakuna umeme. Kwa hiyo niwatake REA kwenda na kasi kidogo katika kazi ya kusambaza umeme. Tumemaliza vijiji, tumebakisha kidogo vinamaliziwa, lakini wafanye kasi kwenda kwenye vitongoji ili wananchi wapate umeme waweze kufanya kazi zao za maendeleo. Nimefanya kazi ya kuangalia huduma za jamii na zilizohusisha sekta za elimu na afya na maji. Nimezindua hospitali ya wilaya ya Gairo ambayo ina ubora sawa na hospitali za wilaya zilizopo Dar es Salaam au Mwanza au Arusha, na hata ambazo zipo Malinyi, Mlimba na hapa Morogoro Manispaa. Lengo letu ni kuhakikisha tunajenga hospitali zenye ubora kote nchini. Na kwa upande wa elimu, lakini hapa kwenye hospitali nizungumze kidogo, lakini nitalikuta kule mbele lile ombi la mbunge wa Morogoro mjini. Lakini sema pia kwamba kwa upande wa elimu niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya kampasi mpya ya chuo kikuu Mzumbe, na asubuhi ya leo nilizindua jengo la maabara jumuishi au maabara mtambuka katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Uwekezaji huu kwenye sekta za huduma za jamii unalenga kuwasogezea wananchi wa Morogoro huduma za karibu zaidi. Hivyo vyo hivi vinavyojengwa vitaongeza fursa kwa watoto wetu kupata elimu ya juu na kuviwezesha vyo hivi kujibu mahitaji na kutatua changamoto zinazoikabili jamii zetu. Lakini mbali na kufanya kazi zote hizo, nimefanya kazi ya kuzungumza na wananchi. Nimezungumza na wananchi nikiwa Kilosa, nikiwa Kilombero, nikiwa Ifakara, na sasa nazungumza na wananchi nikiwa hapa Morogoro Manispaa. Madhumuni makubwa ya kuzungumza na wananchi ni kuwasikiliza changamoto zao kupitia wakilishi wao ambao kama mlivyowasikia hapa wamesema mafanikio walioyapata, lakini pia wamesema changamoto zilizopo ambapo mimi na mawaziri wangu tunazibeba tukazifanyie kazi ili wananchi tutatue kero zinazowakabili. Lakini vile vile niwashukuru sana tena sana viongozi wa dini na wazee wa Morogoro katika maeneo yote niliyopita kwa dua
nasaha na maombi. Tunawashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa na maeneo kidogo muhimu ya kusisitiza, na nianze na upande wa viwanda. Kwa upande wa sekta ya viwanda, kama ambavyo nimesema, uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda hapa Morogoro ni ishara kwamba sera zetu za uwekezaji ni nzuri, zinatabirika na zinaleta matokeo. Hata zinapojitokeza changamoto, kama ilivyo desturi yetu, tunakaa pamoja, tunazungumza, tunazimaliza ili kazi iendelee. Hata kwenye ziara hii kule Kilombero, tumetatua tatizo la miwa ambayo haikununuliwa msimu uliopita. Sasa wakulima wana uhakika kuwa miwa yao ile itavunwa na itauzwa kwenye kiwanda. Zaidi ya hapo, uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda ni ishara kwamba wakulima na wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla ni wazalishaji wazuri wa malighafi za viwandani. Aidha, inadhihirisha kuwa soko tunalo hapa nchini na nje ya nchi. Rai yangu kwenu wana Morogoro ni kuendeleeni kuzalisha kwa wingi, kwani soko lipo. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, kihistoria Morogoro ni mkoa wa viwanda. Sasa niwaambie wana Morogoro, tunataka kurejesha ile hadhi ya Morogoro ya viwanda. Morogoro ye! Wana Morogoro mmelala mko macho? Nasema hivi, tunataka kurudisha hadhi ya Morogoro ya viwanda. Nilisikia watu wamelala, nikasema au halijawafurahisha niache. Viwanda visifufuliwe Morogoro. Na tunataka Morogoro ikashindane na mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Tayari waziri wangu wa viwanda nimeshampa maelekezo ya kuhakikisha viwanda vilivyopo havifi, lakini vile vilivyokufa basi vifufuliwe. Hata kama havitazalisha yale mazao walikuwa wakizalisha, lakini viwanda vile vifufuliwe, zizalisha mambo mengine na viendelee na kazi. Tunafanya hivyo ili kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kukuza uchumi wa mkoa wa Morogoro. Nimemtaka aanze kwa kukifufua kiwanda cha vipuri kule Mangula, na ikiwezekana kiongezewe uwezo zaidi. Lakini vile vile sasa hivi tunatoa ruzuku ya mbegu za mafuta, na tunasisitiza wakulima walime mazao ya mafuta kama alizeti. Najua Morogoro mlikuwa na kiwanda cha Moproko ambacho kilikuwa kinazalisha mafuta. Hatuna budi sasa kuangalia uwezekano wa kukifufua na kuona kinazalisha tena mafuta. Uwepo wa reli na uwepo wa umeme wa uhakika kutoka bwawa la Julius Nyerere inafanya mkoa huu kuwa sehemu nzuri ya uwekezaji. Kwa kweli, ndugu zangu, Morogoro mna bahati. Reli zote mbili, ile ya MGR na ile ya SGR, zote zinapita kwenye mkoa huu. Lakini pia amesema mkuu wa mkoa hapa, Morogoro sasa ina umeme wa uhakika, na hii ndiyo itakayovuta uwekezaji ndani ya mkoa wa Morogoro. Na saha zangu kwenu, acheni yale mamivutano mlionayo, tengeni maeneo ya uwekezaji. Wawekezaji watakapokuja wakute maeneo yapo, waweke viwanda na waendelee. Kwa upande wa sekta ya miundombinu, mtakumbuka kabla kuanza ziara yangu tarehe pili, tarehe mosi Agosti nilifika hapa Morogoro mjini, na nilisafiri kuja Morogoro mjini kwa njia ya reli mpya kuzindua rasmi safari hizo. Nilikuja kuizindua na ninafurahi kwamba mlitupokea vizuri na tuliweza kuzindua stesheni ya Morogoro. Serikali yenu inaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ambayo italeta mageuzi ya kiuchumi.
reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dodoma itakuwa na faida nyingi sana hapa Morogoro. Nirudie kutoa rai kwenu kutumia mradi huu ipasavyo ili mnufaike na usafiri huu wa haraka. Huko tuendako tunaenda kuifungamanisha reli ya SGR na miundombinu mingine kama Tazara kitokea Kilosa na Ifakara na sekta nyingine ikiwemo sekta ya utalii kupitia hifadhi za Mikumi na maeneo mengine ya utalii. Kwa wana Morogoro mna fursa kubwa ya kujiendeleza kiuchumi, changamkieni fursa hizo. Kwa upande wa sekta ya huduma za jamii, kama mlivyosikia, serikali yenu imeleta fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii ikiwemo shule, vituo vya kutolea huduma za afya na kuongeza upatikanaji wa maji. Tunafanya hivi ili kuhakikisha kuwa watoto wetu hawatembei umbali mrefu sana kwenda shule, wananchi hawaendi umbali mrefu kutafuta huduma za afya, na kina mama nao hawafuati maji mbali na maeneo wanayoishi. Kati ya mwaka 2021 hadi Juni mwaka huu, serikali imeleta fedha za kujenga vituo vya kutolea huduma za afya 136 ili kuimarisha huduma za afya ikiwemo za mama na mtoto. Sasa hapa nataka kusema lile ombi la Mheshimiwa mbunge wa Morogoro ndugu yangu Abud la kuwa na hospitali ya rufaa. Nataka nikubaliane naye kwamba hospitali tulionayo sasa haikidhi vigezo kuitwa hospitali ya rufaa kwa ulimwengu wa leo. Hivyo basi nilikuwa nazungumza na waziri wa afya na nikampa maelekezo aende akapekue kwenye vifungu vyake angalau apate bilioni 5 za kuanzia na tuanze ujenzi wa hospitali ya rufaa. Lakini ujenzi ule tuanze na hospitali majengo makubwa ya mama na mtoto, halafu tutakwenda kwenye wodi zingine. Ni hospitali ya rufaa, lakini tutaanza kwa huduma za mama na mtoto, halafu tutakwenda kwenye wodi nyingine. Huduma za mama na mtoto zikiwa na mambo yake yote, vyumba vya upasuaji, ICU, kila kitu, lakini kwa huduma za mama na mtoto bilioni 5. Na hiyo ndio sadaka yangu kwenu wana Morogoro. Halafu tutaangalia fedha za kujenga maeneo mengine. Kawaida hospitali hizi huwa zinajengwa kwa fezi 2 au fezi 3. Kwa fezi ya kwanza mama na mtoto utakwenda fezi ya pili, na jinsi tunavyopata fedha tutakwenda kujenga hospitali kubwa ya rufaa yenye vifaa vya kisasa hapa Morogoro. Mnastahiki, ndio maana nasema tutajenga. Sasa kwenye elimu. Kwenye elimu, kama ilivyosemwa hapa, tumejenga shule msingi, sekondari, vyuo. Lakini pia tumejenga VETA kila wilaya ya Morogoro. Kuna chuo cha VETA, chuo cha ufundi. Na vyuo hivi madhumuni yake ni kufundisha amali zilizoko katika eneo husika ili vijana wetu wajifunze na baadaye tuwasaidie kupitia 10% za halmashauri na maeneo mengine waweze kujiajiri wenyewe kwenye maeneo hayo. Lakini kwa sababu Morogoro inatanuka kwa viwanda na tuna dhamira ya kuifungua kwa viwanda, vijana hawa wa VETA tunawatayarisha waje waweze kuajirika kwenye viwanda tutakavyovifufua. Na ndio maana tukaweka kila wilaya kuna VETA, na hapa Morogoro Manispaa kuna VETA ya mkoa. Kwa hiyo wasia wangu kwenu kuvitumia vyuo hivi ili tujenge uwezo wa vijana wetu kuweza kuajirika. Lakini jingine, kupitia REA tumefikia umeme kwenye vijiji 621 kati ya vijiji 669 vya mkoa huu wa Morogoro. Na hali upatikanaji wa maji, na kwa hiyo kama nilivyowapa maagizo REA,
wamalize vijiji vilivyobaki, lakini waende kwa kasi kwenye vitongoji ili watu wapate manufaa ya kuwa na umeme. Kwa upande wa maji safi na salama, ni kweli katika maeneo kadhaa nikipita naambiwa mama hatukudai, umeshafanya hatukudai, lakini najua kimkoa Morogoro bado mnanidai maji. Ila imani yangu ni kwamba tukifika mwakani 2025 nitakuwa tumetekeleza kama tulivyoagizwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa sasa kwenye vijiji tuko 65.5% na ilani imeniambia ni 85%, lakini kwenye miji ni 95% na kwa sasa tuko 70%. Kwa tukimaliza miradi ambayo ipo, na nina hakika mpaka mwakani miradi itakuwa imekamilika, tutafika kiwango tulichopewa na ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu, maendeleo ni hatua, na ndani ya miaka hii mitatu tumepiga hatua kubwa sana. Sasa kila hatua ya maendeleo inakuja na fursa na changamoto zake. Hata hivyo, kuongezeka kwa vituo vya afya na shule kunaleta changamoto ya watumishi, lakini na yenyewe tunajitahidi kupunguza uhaba wa watumishi. Kila mwaka tunaajiri watumishi hawa, na kwa mwaka huu tayari tumeshatoa kibali kwa Wizara ya Elimu la TAMISEMI kuajiri watumishi wa afya na watumishi wa elimu vile vile, ili kupunguza ukubwa wa pengo hili. Pamoja na hayo, nitoe maelekezo kwa halmashauri kuhakikisha kuwa wanakuwa na mgawanyo mzuri wa watumishi ambao tayari wapo kwenye maeneo yenu. Maeneo mengine analia uhaba utumishi, maeneo mengine kuna watumishi wamezidi. Naomba sana angalieni ndani ya maeneo yenu na muweze kuwapanga vizuri ili maeneo yote yaweze kupata huduma. Kwa upande wa kilimo, tunaposema tunajitosheleza kwa chakula kwa 100%, kwa ukweli tu kwa 120%, hatuwezi kuacha kuwatambua wakulima wa nchi hii, wakulima wote. Na kwa kuwa niko Morogoro, wakulima wa Morogoro, ndugu zangu, ninyi ni watu hodari sana na ni mashujaa wetu, kwa sababu chakula ndio kila kitu. Bila chakula mimi nisingekuwa na nguvu za kusimama hapa na kuongea. Lakini wazalishaji wa chakula ni wakulima, wakulima wetu. Kwa hiyo wakulima, nataka niwape saluti yenu. Mnafanya kazi nzuri. Wote hapa tuliopo, bila nyinyi tusingekuwa na nguvu ya kufanya yale tunayoyafanya. Morogoro mnazalisha nusu ya sukari yote ya nchi hii, lakini pia mnazalisha mpunga mwingi sana. Pia mnazalisha mahindi, maharage na kama nilivyosema mazao ya mboga mboga. Juzi nikiwa njiani, sikumbuki wapi, lakini niliwakuta vijana wanapaki mazao ya mboga mboga, kunde zile wanaita ni green peas sijui, wanapaki kwenye magunia. Nikatoka kwenye gari langu kiona chungulia hivi, nikasema yes, na haya ndio mazao tunayoyapeleka Ulaya kupitia kwenye wale watu wa TAHA, wanakusanya vituo mbalimbali tunasafirisha. Kwa hiyo Morogoro, wakulima mnafanya kazi nzuri sana. Serikali inatambua mchango wenu, na ndio maana tunaendelea kuwaletea pembejeo na kuwaletea miradi ya umwagiliaji ili kuongeza tija. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kukamilisha skimu za umwagiliaji zilizopo ili wakulima walime kwa uhakika na waweze kulima mara mbili kwa mwaka. Lakini kama ambavyo mmesikia, serikali yenu imesikia malalamiko ya wakulima wa mpunga, na tayari nimeshaelekeza waziri wa kilimo awatake NFRA waje kununua mpunga na kwa bei ile ambayo waziri wa kilimo ameitaja, shilingi 900 kwa kilo kutoka 570 inayolipwa sasa na walanguzi. Sisi tunakwenda kwenye 900. Kwa wakulima wote, kaeni tayari, NFRA inakuja kununua mpunga. Aidha, nazitaka mamlaka zinazohusika kufuatilia wanunuzi wanaodhulumu wakulima.
kwa kuwalazimisha kujaza gunia zaidi ya uzito unaostahili. Kwa jina la Rumbesa, tuliapa kupinga dhuluma jamani. Sasa hawa wanaodhulumu tusiwaangalie, na hii ni kazi kama nilivyosema jana kule Kilobero. Hii ni kazi yetu sote viongozi katika ngazi zote. Wote tushirikiane kuona mkulima anapata jasho lake jamani. Ni maelekezo ya serikali, ni maelekezo ya dini zetu pia. Mtu apate ujira kwa jasho analotoa. Wakulima hawa wanatoa jasho kubwa. Anapoingia mtu wa katikati ambaye hakulima, katoa tu lori lake mpaka kijijini, anakwenda kuchukua nguvu ya mkulima akafaidi yeye. Hii sio sawa. Hii sio sawa ndugu zangu. Na niwaombe wakulima, tulieni. Najua wakati mwingine mnapovuna NFRA inakuwa haijawa tayari, na pengine mna shida. Na shida zenyewe zipi basi? Za kucheza wari tu na kucheza ngoma. Kama shida zenyewe ni hizo, tulieni. NFRA tunaijengea uwezo wa kifedha, wa kiteknolojia, wa watumishi, ili iweze kwenda kote Tanzania kununua mazao ya wakulima. Sasa mkikubali kutoa kwa bei ya chini, na mnatoa kwa watu wasio rasmi mazao ambayo serikali tumekupeni ruzuku, halafu kwenye serikali hakirudi kitu, hii sio sawa. Serikali inatumia dola kununua mbolea, kununua dawa za kupuliza, kununua mambo yote tunayowapa kwa ruzuku. Hata mbegu tunanunua kwa dola, lakini nyie mnakwenda kuwauzia tu watu, tena kwa bei rahisi, mradi umalize shida yako ulionayo wakati ule. Hii sio sawa wakulima. Niombe sana wakulima, subirini mtapata maelekezo ya serikali. Kwenye upande wa swala la mazingira, nataka niwaambie wana Morogoro, miongoni mwa mabonde muhimu kwa nchi yetu ni bonde hili la Kilombero. Mengine yote muhimu, lakini Kilombero lina umuhimu wa ziada. Kwa nini lina umuhimu wa ziada? Kupitia bonde la Kilombero na mabonde yanayochangiana nayo, tunazalisha kwanza sukari, mpunga wa kutosha, pengine na mahindi pia. Lakini bonde hili la Kilombero ndilo bonde linalokusanya maji kutoka kwenye mito mengine midogo midogo na kumimina maji ndani ya bwawa letu la Nyerere, bwawa linalozalisha umeme kule Rufiji. Sasa tukiharibu mazingira na kufanya maji yale yasitiririke ipasavyo, tunajiumiza ndugu zangu, tunajiumiza. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tulitumie bonde vizuri. Sisi serikali tunajipanga kujenga skimu za kumwagilia katika bonde lile. Tunajipanga kujenga mabwawa yatakayohifadhi maji yanayoingia kwenye bonde lile, ili kupunguza mafuriko kule chini maji yanapokwenda, lakini kuhifadhi maji ili wakulima waweze kuyatumia wakati wa kiangazi. Bonde lile ni kubwa sana, kama ya hekta 50,000. Hili ni bonde kubwa sana. Tutakwenda kulijengea miundombinu sehemu baada ya sehemu. Jana nilimsikia waziri wa kilimo akaniambia tunaweza kulijenga kwa hekta 10,000 kila awamu. Sasa kama ni hekta 10,000, hizo ni awamu 5, kwa sababu bonde lote ni 50,000 hekta. Kwa hiyo tunapokwenda kulijenga, naomba sana uongozi wa mkoa wa wilaya Kilombero tushirikiane na wananchi. Sio serikali inajenga, wananchi wanakwenda kubomoa. Tushirikiane na wananchi, tujenge mabwawa, tulitengeneze bonde ili wakulima kule walime mara mbili kwa mwaka na wawe na maji ya uhakika. Lakini pia tuzuie mafuriko kule maji haya yanakomiminika. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tushirikiane katika hilo. Ndugu zangu, nikihitimisha, nimeyasema mengi, sasa nihitimishe kwa kuwashukuru tena
wana Morogoro kwa mapokezi mazuri na makubwa sana kote nilikopita. Niwashukuru pia kwa zawadi mbalimbali mlizotupatia mimi na msafara wangu. Zawadi zenu kwetu zina maana kubwa sana. Morogoro mmenipa ari au mmetupa ari na hamasa zaidi ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Naporudi makao makuu ya nchi kule Dodoma, naondoka nikiwa na deni kubwa kwa upendo na heshima mlionionyesha. Na wanasema dawa ya deni ni nini? Ni kulipwa. Sasa kulipwa kwetu sisi, kulipa ya serikali, ni kutekeleza yale mliotuomba tuyafanye. La hospitali ya rufaa nimeshalitolea maelekezo, lakini pia tumeombwa umeme wa pembezoni wa manispaa ya Morogoro. Waziri wa nishati yuko hapa, nimemwambia alichukue kaangalie uwezekano. Baptale Tale ameomba mochwari kule kwao, na waziri wa afya amelichukua, tunakwenda kuliangalia. Lakini pia swala la wafugaji na wakulima nalo tunalichukua. Swala moja ambalo sisemi tunalichukua, bado kazi iko kwenu, ni suala la Morogoro kuwa jiji. Kwa vipimo tulivyoviweka, bado kuna kazi ya kufanya. Waziri wa TAMISEMI atatoa ufafanuzi kazi gani mfanye ili Morogoro iweze kuwa jiji. Kwa sasa bado. Kwa hiyo timizeni wajibu wenu, serikali tuje tutimize wajibu wetu. Sasa hayo kwa yale ambayo tutaweza kuyatekeleza ndani ya kipindi hichi hadi mwakani, tutakwenda kuyatekeleza mara moja. Lakini kwa yale mapya ambayo hatutaweza kuyatekeleza, ni waahidi tutayaweka kwenye ilani ya uchaguzi ya miaka mitano ijayo, ambayo tayari imeanza kuandikwa. Tutakwenda kuwapeleka Morogoro, shida zao ni hizi, bila kusahau miundombinu ya barabara za kuunganisha wilaya na wilaya, lakini mkoa huu na mikoa mingine, bila kusahau hilo. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, ihsani ulipwa kwa ihsani. Kwa hiyo ihsani mliotutendea, nasi tutawalipa ihsani. Nikieleza ziara yangu hapa mkoani Morogoro kwa kifupi, naweza kusema ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Asanteni sana. Ni wazi kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ikisema inatenda, na ikiahidi inatekeleza. Hivyo basi, Morogoro ye! Morogoro mpo! Aya, sikizeni nalolisema sasa. Ifikapo mwezi wa 11 mwaka huu, tuna kijambo chetu, si ndio? Chaguzi za serikali za mitaa. Ni waombe kawekeni viongozi wapenda maendeleo, kawekeni viongozi watakao wafanyia kazi wananchi kwenye maendeleo, ili ile fedha itakapokuwa inashuka kuja kuondosha changamoto za wananchi, kuwe na viongozi mahiri kule chini wa kuisimamia na kuhakikisha inatumika vizuri. Na viongozi hao wanatoka chama gani? Nendeni kachagueni. Aya. Asanteni vijana. Kama mlivyosema, kazi meni zote mkawashe kijani, kwa sababu kijani maneno kidogo, vitendo vingi. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.